Kiachana na taarifa hiyo, kwingineko ni kwamba chama cha UDA kimeshuhudia vurugu katika makao yake makuu jijini Nairobi baada ya wafuasi wa Cleophas Malala kufika katika jumba hilo. Vurugu hiyo ilikuwa imesababisha aliyejitangaza kuwa katibu mkuu Joe Halande. Aidha, mwenyekiti wa chama hicho Cecily Mbarire amesema kuwa katiba ya chama lazima ifuatwe iwapo kuna jambo ambalo linawatatiza wanachama. Makao makuu ya chama cha UDA. Mapema leo, hali ikawa si hali baada ya jumba la UDA kuzingirwa na wafuasi wa chama hicho waliojawa na ghadhabu, polisi nao wakijaribu kudumisha amani. Ila, polisi walipokuwa wakiendelea kurejesha utulivu, mtu mmoja alijipata pabaya. Wakili Joe Halande, ambaye aliumizwa kwenye vurugu hizo, sasa anauguza majeraha aliyopata. Nguo zake nyeupe zikibaki na dosari ya damu, kujitangaza kwake kama katibu mkuu wa chama hakukumwendea vyema. Mwenyekiti wa chama hicho cha UDA Cecily Mbarire aidha alifafanua madai kuwa Joe Halande ni kiongozi wa chama hicho. Na ingawaje alimhurumia kwa majeraha yake Halande, Mbarire amesema kuwa chama hicho kina katiba ambayo lazima ifuatwe. Na huku vita hivi vya uongozi wa chama vikiendelea, viongozi wa chama hicho kutoka kaunti ya Kakamega wametishia kujiondoa katika chama iwapo Malala atang'atuliwa uongozini. Yudi anataka kujaribu kutest kidogo, wajaribu kukuza Cleo ndio wajue no Cleo, no Yudi. Simama watu wa kuone ukiongea kwa haya maneno. Ndio. Kwanza wale watu ambao wako headquarters, tunataka tuwaulize kama mjui kazi yenu kwa hiyo headquarters. Mtoke kwa hiyo headquarters kuja tufanye kazi. Yes. Na sasa mikakati imewekwa kuhakikisha kuwa migogoro katika chama hicho inatatuliwa ili isambaratishe chama. At an emergency meeting on Friday to resolve the matters that have emerged in the party since yesterday. Swali kubwa ikisalia kuwa je, chama cha UDA kinatafuta umaarufu au kuna tishio la kuharibiwa jina na wanachama wenye nia mbaya? Vera Alberta, T47.